Mimi ni mkaaji wa Kalokol tangu 1970 mpaka saa hii nikiwa Kalokol. Mimi ninapenda hii Kalokol iwe imebadilika, imekuwa change. Kalokol town iko chafu. Maroboroba ama hii fitu ya kunyia maji inalala kila mahali. Moshi imekuwa mbaya sana kwa sababu moshi ya ngichok sio ya kuni, moshi ya ngichok inaenda mbali kutoka kwa hii plot inaingia kwa ile plot nyingine inaenda paka kwa ile. Moshi ndio kitu ambayo inaleta utaruki. Moshi sio samaki, sio samaki ndio mbaya, moshi. So tulikuwa tunaomba serikali vile juzi walikuja watu wa neema, tulikuwa tunafikiria watu wa Moshi wapeleke huko Naparpari.